Mungu na yeye anafanya jambo alilolifanya hapa. Kama Wakristo na kama watu wanaomtegemea na kumwamini Mungu, tuendelee kukutia moyo na tuendelee kukuombea. Lakini pia tukimsii Mungu zaidi. Ushuhuda uliosimama hapa na kuzungumza umewaimarisha watu wengi kuwa na matumaini katika Mungu, kuwa na matumaini katika Yesu Kristo. Kwa hiyo baba askofu pamoja na msaidizi wa askofu wamenituma salamu kwako na familia kwa ujumla, kukupa pole nyingi sana na kukutakia faraja ya Mungu katika msiba huu. Na ni maombi ya kanisa, maombi yetu kwamba Mungu wa faraja aendelee kukimarisha katika wakati huu mgumu unapomweleza kifo cha binti yako. Lakini pia nilete salamu za wanaibada ya Morning Glory katika kanisa kuu za Near Front, ambao wewe umekuwa mshiriki na leo hii umepata salamu za msiba huu. Nimetuma salamu kwako na familia, na tukimuomba Mungu wa faraja, Mungu wa matumaini, aendelee kukuimarisha katika wakati huu. Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe, jina lake liendelee kuhimidiwa wakati wote. Amen. Basi wakati huu nitakaribisha wimbo mfupi kwa kwaya ya Ukombozi kutoka Msasani, na mara baada ya wimbo huu tutasikia salamu chache kama zilivyo zitakavyoratibiwa na mzee wetu wa kanisa. Baada ya salamu tutaendelea na kuaga mwili umaji. Tafadhali ya kuu kuna jambo moja nataka kusikia masikio.
moyoni mwangu. Kwamba Yesu anainuliwa. Sema tena. Kati kati ya wana wa Mungu. Tuambie. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja. Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka tena. Kwa watoto wa Yehova anausubiri moto wa milele. Siku hiyo inakuja. Jambo moja lanipa faraja. Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka tena. Kwa watoto wa Yehova anausubiri moto wa milele. Siku hiyo itakuja. Asifiwe. Asante kwa ya mkuzi kutoka Msasani. Sasa ni wakati wa salamu. Tumeshapokea salamu kutoka kwa baba askofu zilizosomwa na mchungaji Mzinga kutoka Tanzania Front. Sasa nitapenda kumuinua kwa heshima katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Ndiye kwa salamu. Karibu. Ambaye vile vile ni makamu mwenyekiti Mheshimiwa Rais na Mama Salma, ndugu wangu marais wa staafu, ndugu viongozi wa staafu mlioko hapa, ndugu viongozi mbalimbali, familia, waombolezaji, wachukuzi mlioko hapa, kwa niaba ya wanachama, viongozi, na hakika kwa niaba ya waombolezaji mlioko hapa, nachukua nafasi hii kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya mwenyekiti wa chama chetu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, makamu mwenyekiti visiwani Dr. Ali Mohamed Shein, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wanachama wote, kwa mzee wetu mzee Wanguna pamoja na familia yake, kwa msiba huu mkubwa ambao hatukutarajia, lakini ambao Mwenyezi Mungu ameamua kutuchukulia miti yetu nemena. Sina mengi ya kusema, mengi yamesemwa na viongozi wachungaji na mengi yamesemwa na mzee Mangula mwenyewe kuhusu binti yetu na kuhusu dada yetu. Nisingependa kuongeza mengi. Wakati huu ni wakati wa huzuni. Nachukua nafasi hii kutoa salamu za rambirambi. Nachukua nafasi hii kutoa pole nyingi. Nachukua nafasi hii kumtakia mzee Mangula na familia yake uvumilivu mwingi katika kipindi hiki kigumu. Napenda kumhakikishia kwamba sisi sote tuko naye katika kipindi hiki. Na sina shaka Mwenyezi Mungu atawapa subira na atawapa uvumilivu
na ataiweka roho ya Nimela Philip Mangula mahala pema peponi. Sote tulimfahamu, alikuwa binti hodari, alikuwa binti mcheshi, na kila tulipofika hapa nyumbani, kwa kwanza kutupokea alikuwa ni yeye. Na jambo moja lilikuwa ni dhahiri, hakuwa tu ni mtoto wa mzee Mangula, lakini alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo mzee Mangula amempoteza mwanaye, lakini vile vile kampoteza rafiki wa karibu. Mzee Mangula na familia yako, pole sana, tunakutakia uvumilivu na Mungu akupe subira. Hayo machache kwa niaba ya wanasisi na hasa kwa niaba ya mwenyekiti wangu Rais Jakaya Kikwete, nakupa pole nyingi sana. Asanteni sana. Asante sana. Vile vile napenda kumkaribisha mwenyeji wetu, mwenyekiti wa sisi wa mkoa, ndugu Ramadhani Mazabila. Aliyeandaa mifaroni, aliyekuwa anafanya kazi.